Uongozi wa chama cha Koministi Lipua wameshtakiwa bila kuwepo kwa kuchapisha makala za uchochezi. Mola, mlinde, malikia. Etuwe umuamini Mwenyezi Mungu. Kiri yangu ni huru. Na ni hiyo tu ambao ninayo. Pengine majaliwa yako yajiandiko. Lakini sisi sote yameshaandikwa tukitaka tusitaki. Wewe ujue ulionipata. Ukandamizaji haukupi pumzi Denge. Unakukaba roho. Watu wengine wanateseka kwa matokeo ya matendo yako. Leta starehe tu pale wazungu watapondoka Zanzibar. Yasmin, upo huru.